madeni. Amina. Wataki adaiwe. Amina. Mwaneza apele sifa. Bariki mwanangu sana barikiwe. Bwana zapewa sifa. Yeah. Acha awakushushe watu halafu Mungu akupangishe. Amina. Bwana zapewa sifa. Yeah. Hallelujah. Yeah. Unaona kama sio yako imechaka kwamba ataolewa na mtoto wa nani? Huyu ni mtoto masikini. Amina. Wamepanga wao hivyo. Nakwambia anakuja kukooa mtoto wa waziri mkuu. Walikuzalau uweze kuhubiri vizuri. Waliona wewe uwezi. Lakini Mungu akasema uko wakati utafika. Amina. Uko wakati utafika. Amen. Na ukakaa kimya. Amina. Ukafukia talanta yako. Kuna mwingine sema hivi, eti aliyokunyima wewe ndio aliyenipa mimi. Na aliyenipa mimi ndio atakayekupa wewe. Kwa nini Mungu hawezi kunyima mtu? Ndio. Hawezi kunyima mtu. Kila mtu anapata kula kwa urefu wa kamba yake. Amina. Juzi nilikuwa natafakari, kuna kitu ambacho niliambiwa. Nikutana naye nikasema hivi, mtu anavyo ndani mwake ndivyo na nje alivyo. Sasa